Yeah. Yo. Ebody. Mad clan, mad clan. Yeah. Bigs. East side, west side. Niliwacha kusesa mapoko, mbogi nyumbani zogo. Napenda mashasi maloko, new vibe nileta kwa soko. Niko aluta matembe makoko, leo lazima niteke kangoko. Pita na yecho, mia machoko, geosa kigwaya. Napeleko kakeja naipiga kama malaya. Pongi ni moto fire, they wanna learn kubaya. Kumbe ngeos ni wire, hana sifa kabete na ngara. Yopo na matenje maganji mafala, huku chini ya medunga sahara. Ngepa mevalia para, na bado mebeba kihaga. Hana tesa mjini na langa. Wepiga makali na changa, everywhere yeo leta visanga. Ngori kikamio cheza na rada, ikinuka na ficha.